Yule mke wako wa kwanza wa ujana wako ndio mke wa kweli, ndiye anatambulika na mbingu. The wife of your youth is the legit wife that heavens recognizes. Get that clearly. When we talk of a strange woman, I believe strongly you can hold your own different opinion, is a counterfeit wife from the devil. Because I believe for every perfect gift of God, there's a counterfeit from the devil. So you have your legit wife, the wife of your youth, but the devil also wants to offer you another one. In the names of mistresses, in the names of whatever. So kuna yule wa ujana wako ambaye ndiyo mke anatambuliwa na mbingu. Naamini sana anayekuja baada yake ni mpango wa shetani kukupoteza wewe. Sasa mnaniangalia kama mna huzuni. Nimewaguza pabaya, si ndio? Inauma. So hiyo ni changamoto moja. Wakati wapendwa wetu wametukosea, ukapata kwamba uwezi ukamtambua yule mpendwa, unataka umtambue kwa sheria na masharti. You want to recognize someone, a loved one that has tarried far away, but with terms and what? Conditions. Then I believe strongly you're standing in God's way for complete and ultimate victory. Unamzuia Mungu kupa ushindi wa ukamilifu. Kwa vile una hiyo shida, ndiyo tuseme mume wako ana hayo mahusiano na wanawake wa ajabu machipuko, anataka harudi, lakini uko na masharti fulani. Sema ndiyo amerudi, lakini sitamtambua kama mume kama hajamwacha yule binti. Unamzuia Mungu kufanya kazi yake ya kukupa ushindi mkamilifu. If a man has to make a comeback to his long forgotten, abandoned family, he's been living with a strange woman all the while. And at times you really wish he could detach completely from the strange woman. But that seems a little bit complicated, almost impossible. You can agree on any discussion, but when it touches the strange woman, then you wouldn't want to function fully. You have your own reservations. Anataka arudi nyumbani. Na ni maombi yako kwamba waachane na yule mke kabisa. Ndiposa umkubali ama umtambue. Na mara nyingi kuna kuwa na changamoto nyingi sana. Allow me say this. Yule mke wako wa kwanza wa ujana wako ndio mke wa kweli, ndiye anatambulika na mbingu. The wife of your youth is the legit wife that heavens recognizes. Get that clearly. When we talk of a strange woman, I believe strongly you can hold your own different opinion, is a counterfeit wife from the devil. Because I believe for every perfect gift of God, there's a counterfeit from the devil. So you have your legit wife, the wife of your youth, but the devil also wants to offer you another one.
in the names of mistresses, in the names of whatever. So kuna yule wa ujana wako ambaye ndiyo mke anatambuliwa na mbingu. Naamini sana anayekuja baada yake ni mpango wa shetani kukupoteza wewe. And when the devil introduces them into our lives, the affair normally is so complicated, if you've noticed. It is so twisted, and there's so much at stake that makes the detachment seem impossible. For instance, there could be children or a child involved. Kwamba changamoto, baadhi ya changamoto ni kwamba kuna hayo mahusiano, na changamoto moja ni kwamba kuna watoto wamezaliwa kwenye mahusiano hayo. Ni wa mume wako. Is a challenge Abraham had when he got Ishmael. And when the Lord said that he should live with the mother, Abraham didn't find it easy. Do you know what it means to give a seed and it turns into a full crop, and you can tell, this is my seed, this is what I've harvested? It's so hard to separate a man with his children. Very difficult. So at times there are children in the picture. It makes it complicated. Because sincerely, let me ask, do you hold those children responsible? Wale watoto hawana hatia. Wana hatia? Tusemezane, wana hatia? Kile mtoto anajua ni kwamba kuna mke yule wa haki anatambulika na kuna hawa wengine. Hapa katikati kuna baba yao, si ndio? Watoto wa mke yule halali wanajua huyu ni mama yetu na huyu ni nani? Baba yetu. Wale watoto wengine pia wanajua huyu ni mama yetu na huyu ni baba yetu. Hawana makosa. Ukweli ni kwamba huyo ni baba yao na hawana hatia. They are so innocent. So even if you want to make a lot of noise about those children, the truth is that is their father. Sasa mnaniangalia kama mna huzuni. Nimewaguza pabaya, si ndio? Inauma. Another challenge could be, probably people have sworn affidavits to recognize them as wives. Hiyo kwa Kiswahili sijui. Mumekwenda kwa lawyer, wakili, mkatia sahihi makaratasi fulani ya affidavit ya kusema namtambua fulani kama mke wangu. Naye pia akaridhika, akajipumbaza kuwa ni mke. Ni kujipumbaza. Maanake kuna kile kijikaratasi. Umekwenda kwa wakili, mkalizungumzia. The other complication could be, there are children in the picture that are not biologically your husband's. But affidavits have also been sworn, and they now have new birth certificates bearing the name of your husband. Ni kubaya. No, they're still very young. When they grow old like you, they will claim a right to everything that their father has. And I know that scares you. Who bewitched you is what Paul is asking. Yani unarogwa mpaka kapeana majina yako. It's complicated. And of course, there are those who've gone ahead to invest heavily. Heavily would mean you've bought a parcel of land for her, you have built a home. Umeenda, umenunua shamba, ukamjengea yule mke nyumba, ana boma yake. Kutoka kule ni ngumu sana.